Na msikilizaji ni kwamba kwenye Radio Taifa jioni ya leo tumebahatika kuwa naye bwana Zakaria Baraza. Zakaria Baraza ni mfanyi biashara na pia amejitosa kuwania kiti cha ugavana kaunti ya Bungoma mwaka 2022 kwenye uchaguzi wa mwezi Agosti. Bwana Baraza, karibu sana kwenye Radio Taifa jioni ya leo. Asante sana. Labda niambie Baraza kwa jioni. Uko fiti sana? Kijumla bwana Baraza, naona kwamba sasa hivi tuko chini ya miezi mitano kabla ya uchaguzi mkuu na wewe unawania ugavana kaunti ya Bungoma. Mwanzo pengine tuambie hali iko vipi kijumla kaunti ya Bungoma kwa sasa? Hali katika kaunti ya Bungoma ni hali mbaya sana, sababu ukiangalia wakazi wote wa Bungoma wako katika hali mbovu sana kiuchumi, kimaisha, upande wa afya. Sababu ukiangalia katika kaunti ya Bungoma kitega uchumi chote ambayo ilikuwa inasaidia hiyo yote, kampuni zote zilipromoka, watu wengi sana wanaishi kwa fuliza, mshwari na ukoa jwazi. So ukiangalia hali ya Bungoma iko hali mbaya sana, na hii ni kwa mwananchi wa kawaida. So tunaamini kuwa baada ya uchaguzi maisha ya watu ya Bungoma itaweza kubadilika, mwananchi wa kawaida ataweza kupumua, ataweza kupata at least awe na kitu cha kumsaidia. Unaweza sema kwamba pengine uongozi ulio kwa sasa kwamba umesahau wananchi kabisa? Ukiangalia katika kaunti ya Bungoma tangu tuingia katika wakati ya devolution ama ugatuzi, kaunti ya Bungoma imerudi chini sana kulinganisha na kaunti zingine. Sababu ukiangalia kaunti kama ya Kitui, Machakos, zile za Ukambani zimeendelea, zimeboresha maisha ya watu Bungoma. Lakini ukiangalia katika kaunti ya Bungoma tangu viongozi wengine, tulikuwa na governor wa kwanza na pia governor wa pili, maisha ya watu ya Bungoma imeendelea kurudi chini sana. Sababu ukiangalia kitu cha muhimu ni watu wa Bungoma watapataje mapato, sababu ukiona wakulima wengi wanategemea kampuni za kulima miwa, na utapata kuwa tukua nategemea kampuni ya Mumias ambayo ilizama, kampuni ya Nzoa pia imezama. So utapata kuwa kitega uchumi kwa watu wa Bungoma hiko. Na utaangalia pia tulikuwa na zile industries kama Kitinda Dairy ambayo ilikuwa inasaidia wakulima pia ilizama. Ukiangalia tulikuwa na kama Marakesi Cotton Ginery, ukuzaji wa pamba ambayo ilizama. Tunabia tena Mastermind ambayo imezama. So ukiangalia katika kaunti ya Bungoma kwa hii uongozi ambao umekuwa umerudisha maisha yote chini. Kwa sababu ukiangalia katika kaunti, serikali za kaunti zinatakana ziweke mikakati ambayo itaamsha uchumi wa wananchi wa Bungoma. Lakini serikali mbili zimekuwa hazijaweka zile mikakati za kuamsha uchumi wa watu wa Bungoma. Sasa hivi wametangaza kuwania kiti hicho. Ni mambo yapi ambayo unayapa kipaumbele katika ile manifesto yako, na utayatekeleza vipi kwa watu wa Bungoma ili kwamba hali yao ya maisha kiuchumi iboreke kuliko ilivyo kwa sasa? Kitu cha kwanza ambayo napeana kipaumbele ni upande wa ukulima ama agriculture. Sababu ukipata kuwa watu wengi wa Bungoma wanategemea ukulima, na nitahakikisha kuwa nimeboresha maisha. For example, tuna wale watu wa mlima Elgon ambao hao ndio wanalisha kaunti ya Bungoma, soko ya Chwele, soko ya Kimilili na soko ya Kamkuyu, wanategemea kilimo ya kutoka kule Mount Elgon. Kitu cha kwanza nitahakikisha kuwa wamepata mbegu kwa bei bora, nitahakikisha kuwa wamepata mbolea kwa bei bora, nitahakikisha kuwa barabara zile nimezitengeza zile kuja, nitahakikisha pia kuwa nimetengeza soko kwa wale wakulima. Nitahakikisha kuwa wakulima wa miwa tumepigania kampuni kama Nzoa imerudishwa kwa mkulima mwenyewe, ili aweze kuamua ni lini atafanya, ili mkulima akilipa miwa zake ataweza kulipwa kwa wakati ufao. Lakini ukiangalia saa hizi kampuni ya Nzoa hailipi wakulima wale walipeleka miwa mwaka wa 2017 mpaka wale hawajalipwa 2018 mpaka kufikia sasa. So tuna mambo mengi ambayo ndio kufanya. Kitu ya pili, utapata tuna zile chakula ambazo tulikuwa tunakula za kawaida kama wimbi, mtama, mihogo, viazi, mboga za kienyeji, suga. Hizo vyakula vyote vilipotea. Hiyo ni food security. Hizo ni vitu ambazo nitahakikisha kuwa nimeziweka katika wakulima, ili watu wa Bungoma waweze kuanza kulima hizo vyakula tena kwa ili waweze kuwa na chakula. Tuna kampuni kama hiyo Marakesi Cotton Ginery ambayo pia tutahakikisha kuwa tumerudisha ukuzaji wa pamba, sababu ukiangalia saa hizi pamba katika soko la ngambo imepanda marudufu. Kama ile ilikuwa inauzwa shilingi 1000 shilingi 100 sasa hivi ni shilingi 200. So nitahakikisha kuwa wakulima wa Bungoma wameanza kulima pamba tena. Nitaongea na kampuni kama ya BAT, niongea na kampuni ya Mastermind warudi ili wakulima wa tobako ama wa tobako waanze kukuza tobako tena. Bado ukiangalia hizi serikali ambazo ziko hazijaweka mikakati. Kitu kingine, upande wa afya, utapata kuwa Bungoma saa hizi sio hata Bungoma peke yake, Bungoma, Kakamega na Busia, watu wakigonjeka wanapelekwa Eldoret kwa matibabu, Moi Referral Hospital. Nitahakikisha kuwa nimeboresha afya ili mtu akigonjeka anatibiwa kule Bungoma peke yake. Na pia nitahakikisha wale watu maskini ambao hawawezi uwezi pata ule wale matibabu, nimewapea NHIF ili wakigonjeka wataweza kutibiwa bila kuitishwa pesa yote. So tuna mambo mengi sana ambayo tumeweka, tuwezi ongea yote tukamaliza kwa siku, but tutahakikisha kuwa mwananchi wa Bungoma ako na mapato. Sasa hizi ukiangalia watu bodaboda hao wako na shida kubwa sana, sababu wengi wao wanategemea pikipiki. Na ukiangalia hii pikipiki wamechukua kwa loan, pikipiki 1090 wanalipa 1250 ama 1300. So utapata kuwa kila siku
watakuwa nafanya ile kampuni ya pikipiki, hawajifanyi wale wengine. Nitahakikisha kuwa tumeweka mikakati, tumefungua kampuni ya kuassemble motorbikes Bungoma, na pia tumeweka pesa katika loan ya kuenda kusaidia ili waweze kuimport zile motorbike wenyewe, wakiuza kwa bei ya hasara, ili mtu badala kwa bei ya faida, ili badala ya mtu kulipa shilingi 500 kila siku atakuwa analipa shilingi 100 kila siku. So tutahakikisha pia ile sekta ya boda boda ambayo pia tutahakikisha tumeleta watu boda boda pamoja, sababu kiangalia watu boda boda ni zaidi ya watu 1100. Ukisema kila siku save ya shilingi 100 na waweza kulinyo, wataweza kujisimamia wenyewe, lakini ukiangalia serikali sasa hizi hazijaangalia upande wa barabara kuhakikisha kwa pia wako vizuri. Tuko na mama mboga, utapata hawa mama mboga hapo na stoki ya shilingi 200 peke yake, shilingi 300, kwa siku anaenda kukopa shilingi 100 ili aende auze mboga arudishe shilingi 100 na faida shilingi 50. Tutahakikisha hawa mama mboga wamepewa zile loans za kusaidia wale watu biashara ndogo ndogo, ili hata kwa anakopa pesa atakuwa anatumia kwa ile pesa ili aweze kupata faida, na tukifanya hivyo tutakuwa tunaimarisha maisha ya watu wa Bungoma. Kuna vitu ambavyo umezungumzia kwa mfano kama kufufua viwanda, kutengeza ajira, kuunda nafasi za kazi. Hivyo ni vitu na kutoka kwamba ukiingia ofisini vinahitaji pengine muda. Lakini kuna vile ambavyo unasema kwamba ni immediate, kwa mfano baada ya miezi yako mitatu, minne, mitano ya kwanza, vile ambavyo utaanza navyo mwanzo kabla ya kuanza hizi ambavyo vinahitaji policy ama sera. Kitu ya kwanza ni kuboresha afya. Hiyo ndio kitu ndapeana first priority. Sababu utapata watu wengi, kama for example katika hospitali ya Bungoma tuko na CT scan machine ilinunuliwa kwa ile wakati walikuwa nasema ilitolewa serikali kuu kwa loan. Hiyo machine mpaka sasa iko katika box. Mtu yote akikonjeka anaambiwa aende kwa CT scan katika hospitali ya Life Care, hospitali ya private Bungoma, ambako analipa shilingi 10,000 kila mtu. Na ukiangalia mwananchi wa kawaida hawezi afford kulipa shilingi 10,000 kila siku. So mimi ile kitu ndahakikisha kuwa kitu kama hiyo nikiingia, hiyo CT scan itakuwa imewekwa mara moja, na ndahakikisha pia tumenunua hizo katika hospitali zingine zote, ili ule mwananchi wa kawaida aweze ku access ile ni healthcare. Vitu kama boda boda kuwaleta pamoja, kuhakikisha hiyo ni kitu ambacho nitakayofanyika mara moja na nitahakikisha nimeishughulikia mara moja. Ukiangalia kijumla, pengine Zakaria Baraza, wewe mwenyewe ukiwaelezea wananchi wa wakazi wa Bungoma na wananchi ambao wanakusikiza kwa sasa, Zakaria Baraza aswa ni nani? Mimi ni mfanyabiashara Nairobi, lakini mimi nazaliwa katika familia ile maskini. Mimi babangu alikuwa ni mwalimu, mamangu alikuwa ni housewife, na babangu alikuwa na watoto zaidi ya watu 10. So tulikuwa tunateseka sana. So mimi ni mtu ule ambaye nimeelewa maisha ya ule mwananchi wa chini. Na mimi ni mtu ambaye nimesimama na mwananchi wa chini. Ukiangalia katika historia yangu katika kaunti ya Bungoma, nimekuwa nikisaidia wale wananchi wa chini. Nimekuwa nikilipa school fees kwa wale wananchi wa chini. Nimekuwa nikisaidia wale watu wamefariki, especially poor people kutoka Nairobi, kutoka Mombasa, wale wanapisafirisha mili. Nimekuwa nikipeana watu kupanda mbegu initiative. Hii ni kupeana mbegu ili watu waweze kupanda kwa wale wa familia maskini. Nimepeana school fees kwa familia maskini. Nimesimama na wafanyabiashara wale maskini. So mimi ni mtu ambaye nimekuja kuokoa maisha ya watu wa Bungoma. Nimekuja kubadilisha maisha ya Bungoma. Ukiangalia katika zile serikali mbili zote zimekuwa katika Bungoma. Serikali ya kwanza ilinua wheelbarrow. Mnakumbuka vile? Hii ilikuwa ni big scandal. Serikali ya pili imekuja kanua jerrycan ya shilingi 100, inanua kwa shilingi 10,000. So mimi ni mtu ambaye nimekuja nihakikisha kwa nimebadilisha serikali za Bungoma. Na pia ukiangalia zile serikali mbili zote ni project, zikuwa zimeletwa na wanasiasa wakubwa kubwa. Mimi sijaletwa na mwanasiasa yote, mimi nimekuja mimi mwenyewe peke yangu. So mimi ni mtu ambaye naamini kuwa nikipewa nafasi nitaweza kubadilisha maisha ya watu wa Bungoma. Mimi ni kama Biblia inasemanga John the Baptist. Na kwa hivyo ushazindua tayari kampeni yako, manifesto usha launch ama unapangaje? Ninapanga kulaunch manifesto yangu kati ya tarehe 12 na tarehe 19 katika kaunti ya Bungoma. Lakini mwezi ujao. Mimi niko katika chama ya UDA, mimi ndio ndapeperesha bendera ya governor kwa chama ya UDA. Mm-hmm. Pale hamna upinzani, pengine mpitie nomination? Sijaona mpinzani yote, lakini mtu akija tuko tayari, sababu hiyo demokrasi yake, aje tupitie nomination nikimwaga ndo. Lakini mimi niko na hakika kuwa hata yule anakuja anajua tabwabwa haizi kuja saa hizi, pengine atafute mahali pengine. Na vile vile bwana Zakaria azungumzie swala la ukiangalia kijumla, idadi ya vijana na akina mama ambao mwazungumzia hapo ndio wengi katika kaunti ya Bungoma na katika kaunti nyingi hapa nchini Kenya. Sasa hivi tunapoelekea uchaguzi, ni mambo yapi ambayo ungependa kuzungumza nao, unawaambia kwamba wanapaswa kuzingatia wanapoangalia kiongozi ambaye pengine atabadilisha maisha yao? Mimi nimekuwa nikieleza vijana kuwa vijana ndio wako wengi katika Kenya hii, na hao ndio watakuwa wengi kupiga kura. Lakini shida kubwa serikali imekuwa ikifanya ni kwa ama zile serikali zimepita zinahakikisha kuwa vijana hawako empowered. Sababu ukiwa na fedha wataweza kujisimamia wenyewe. Ndio naona mimi nimesema serikali yangu nitatafuta ule mtu anauza mboga, mama mboga, ambaye najua kuna makarasi, nitahakikisha yeye amepewa waziri katika serikali yangu, sababu yeye ndiye anajua shida ziko.
Katika serikali yangu nimesema ule mti ya bodaboda ambaye endesha bodaboda, najua wengi wako na makaratasi. Nitahakikisha pia mti ya bodaboda ako katika serikali yangu. So mimi naeleza vijana, msichukue ule mtu ambaye hata angalia maslahi, chukua ule mtu ambaye atashughulika na maslahi ya vijana. Na hawa ni vijana wale ndashughulika kwa youth amepewa serikali, ili wakiwa na mambo watakuwa naongea na vijana mwenzao, anajua ile shida ziko na tutaweza kuyatatua.